Eternal Father, I offer you the body and the blood. Wakristo wenzangu, hamjambo na Bwana asifiwe. Ni fursa nyingine nimepata ili niweze kuja hapa katika Lolwe TV ili tuendelee na mafundisho yetu ya neno la Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa nafasi hii, namshukuru Mungu kwa uongozi wa Lolwe TV kwa kunipa fursa hii. Kabla sijaendelea, naomba tuhamishe vichwa kwa ajili ya maombi. Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu, na kushukuru kwa nafasi hii ambayo nimepata, na kushukuru kwa ajili ya afya yangu, na shukuru kwa ajili ya afya ya watazamaji leo hii. Kwa njia ya pekee na waweka mkononi mwako, uweze kuwabariki kila mmoja wao, uweze kuwabariki majumbani kwao, wanapoendelea kutazama mafundisho haya au mahubiri haya siku ya leo, waweze kubarikiwa pamoja nami. Na zaidi ya yote utuandae kwa ajili ya kuja kwako Yesu Kristo. Amani yako iwe nasi tunapoanza hadi tamati. Nimeomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Leo hii ndugu yangu na dada yangu, ningependa tujifunze kuhusu maisha ya utumwa. Ningependa tujifunze kuhusu maisha ya utumwa. Naomba uweze kujiuliza, unaishi maisha gani? Je, maisha yako ni maisha ya utumwa ama unaishi maisha ya kuwa huru ukiwa na Yesu Kristo? Kwa maana anayeishi maisha ya utumwa hajamtambua Yesu, hatembei na Yesu, ametekwa na shetani, na shetani ndiye anayetawala maisha yake. Kwa hivyo leo hii ni ombi langu kwamba tuweze kuchagua kuishi maisha ya kuwa huru tukiwa na Yesu, na tuache kuishi maisha ya shetani ambaye ametutesa mara mingi, ametushika na minyororo zake. Leo hii Yesu ako tayari kuvunja hizo minyororo ili tuweze kuwa huru, na Biblia inasema itatuweka huru na tutakuwa huru kabisa. Haleluya! Kwa hivyo tunajua vizuri wana wa Israeli walipokuwa watumwa kule Misri kwa miaka mingi, waliteswa, walifanya kazi kwa Farao miaka mingi kama watumwa. Sisi pia tumekuwa watumwa wa vitu vingi. Tunaweza kuwa watumwa kwa chochote tunachoenzi. Kitu chochote ambacho umekipenda sana kuliko Mungu wako, wewe ni mtumwa wake. Haleluya! Na leo hii nataka tujiondoe katika nyororo ya utumwa. Tuwe huru, tukifanya kazi na Yesu, tukitembea na Yesu, na Yesu atatuweka huru na tutakuwa huru kabisa. Haleluya! Kwa hivyo, ni nini inaweza kufanya uwe mtumwa? Moja wao ni tamaa. Usiwe mtu wa tamaa. Ikiwa unatamani vitu vya mwenzako kila wakati, vitu vya dunia, ukiona hii unataka, ukiona nguo hii unataka, ukiona nyumba hii unatamani, ukiona gari hili unatamani, na huna uwezo wa kununua, huna uwezo wa kuzinunua. Kwa hivyo umekuwa mtumwa wa tamaa. Wengine wamekuwa watumwa wa mavazi wanazovaa. Kila wakati anafikiri nitavaa nini, na akivaa vazi lake nzuri anajidai, anakuwa na majivuno, anaona ako juu kuliko wengine. Hiyo ni utumwa ambayo inatakiwa leo hii Yesu Kristo akutoe. Wengine wamekuwa watumwa wa vyakula wanavyokula. Mwingine kabla hajakula nyama choma hawezi kuwa mzima. Mwingine kabla hajakunywa chai hawezi kulala. Mwingine kama hajakula samaki na hana hela ya kununua
hasikii vizuri. Wengine kama hajalewa pombe imemteka, imemshika, amekuwa mtume wa pombe, amekuwa mtume wa ulevi. Kwa hivyo tuangalie ni chakula gani. Tuwe watu wa kiasi, tusiwe watu ambao wametekwa na vyakula tunavyokula. Wengine hata soda hii, kabla hajakunywa soda hajisikii vizuri, kabla hajatumia Coca-Cola hajisikii vizuri. Amekuwa mtumwa wa soda, amekuwa mtumwa wa Coca-Cola. Wengine wamekuwa watumwa wa sigara, anavuta sigara 24 hour, kila wakati, asubuhi jioni, asubuhi jioni, mchana. Yeye amekuwa ametekwa na sigara na kiu ya sigara. Anasema kabla hajakunywa, kabla hajavuta sigara asikii vizuri, kabla hajavuta sigara hawezi kulala, kichwa inamuuma. Ndugu yangu, dada yangu, tusiwe watumwa ya vyakula, tusiwe watumwa ya vitu vinavyo tulewesha. Tuwe huru ili tuache hizi, ili Kristo aweze kutubariki. Wengine ni walafi, wengine ni ulafi. Anakula kama mtu ambaye hajui Mungu, anakula chochote amepata mbele yake bila kujua chakula hicho kinaweza kudhuru afya yake. Tuache ulafi, tuache kula kingi, tuwe watu wa kiasi ili Mungu aweze kutubariki. Kwa sababu maisha pia yamekuwa magumu siku hizi. Ukitaka kula kila kitu, je, utapata pesa wapi? Kwa hivyo tuache ulafi, tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi na tutakuwa na afya njema, afya bora, ikiwa tutaepukana na vyakula vingi. Vyakula vingi vinaweza kudhuru afya yetu, na tuchague ni chakula gani kinafaa na afya yetu, na tuitumie kwa kiasi. Wengine wamekuwa watumwa wa binadamu wenzao, wengine wamekuwa watumwa wa wanadamu wenzao. Anamenzi mwenzake, anampenda mwenzake kuliko kumpenda Mungu, na mwenzake ndiye anamuelekeza, anamwambia fanya hii, anafanya. Hata akimwambia jiingize kwenye shimo, anajiingiza, kwa sababu amemwamini kuliko Mungu. Hakuna chochote binadamu mwenzako anaweza kukufanyia, ni Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kuokoa. Kwa hivyo tuweze kumwamini Yesu Kristo, tuweze kutembea na Yesu Kristo, ili tuweze kuepukana na tamaa, tuweze kuepukana na mavazi, tuweze kuachana na vyakula vingi ambazo zinadhuru afya yetu, ama ulevi pamoja na ulafi. Tusiwe watumwa, ndugu zangu, tusiwe watumwa ya vitu ambavyo tunatumia. Badala ya kuwa watumwa, tuwe wafuasi wa Yesu ili tuwe huru. Haleluya! Leo hii naomba tuweze kuamuka, naomba tubadilike. Jinsi tunavyosoma katika Petro wa pili 2:19 inasema hivi: kila mtu anayekuwa mtumwa wa chochote anachopenda, je, yeye ni mtumwa wa hicho kitu anachopenda? Je, wewe ni nini kimeteka maisha yako? Wewe ni mtumwa wa kitu gani? Ukishatambua wewe ni mtumwa wa kitu chochote ama kitu fulani, naomba ukiache. Haleluya! Ukiache leo ili uweze kuwa huru. Ukiache hicho kitu leo, Yesu Kristo akuweke uwe huru, uweze kutembea na Yesu Kristo. Tuache maisha ya utumwa. Tusiwe kama kupe ambaye inaninginia kwenye ngozi, inashika ngozi. Hata kama ng'ombe imeshachinjwa, ngozi iko kando, nyama iko kando, kupe bado inashikilia ngozi, akifikiri kwamba ng'ombe bado ni mzima. Na wewe pia ukishajua Yesu, achana na dhambi. Achana na dhambi
ili tusiwe watumwa wa dhambi, ili tuweze kutembea na Yesu, ili tuweze kurithi uzima wa milele, kwa sababu hakuna yeyote atakaye rithi uzima wa milele kama yeye ni mwenye dhambi. Kwa hivyo tuache maisha ya utumwa, ndugu zangu. Ukisoma kitabu cha Warumi 6 fungu la 16 inasema hivi: ujitoe nafsi, tujitoe nafsi yetu kwake, na mtakuwa watu wake katika kumtii. Tukimtii Yesu Kristo tutakuwa watu wake. Tukijitoa nafsi kwake, Mungu atatubariki, Mungu atatembea na sisi. Tujitoe nafsi, la sivyo tutakuwa watumwa, na tunakuwa watumwa wa mtu yeyote tunayemtii. Ukimtii binadamu utakuwa mtumwa wake. Ukimtii mwanasiasa utakuwa mtumwa wake. Ukitii Yesu utakuwa mtoto wa Yesu. Yesu atakupenda, Yesu atatembea na wewe. Kwa hivyo tumtii Yesu. Kwa hivyo tuepukane na utumishi wa dhambi ambao uletao mauti. Ukitii dhambi, ukitembea na dhambi, ukiendelea kutenda dhambi, dhambi inaleta mauti. Dhambi inaleta mwisho yake ni mauti. Kwa hivyo tumtii Yesu, ambaye kutii kwake ni uzima wa milele. Haleluya! Tumtii Yesu, tutembee naye ili tuweze kupata uzima wa milele. Ukisoma Luka 16 fungu la 13 inasema, hakuna mtumishi awezaye kumtumikia mabwana wawili, maana atampenda mmoja na hatampenda mwingine, atampenda mmoja na kumdharau mwingine. Kwa hivyo ukimtumikia Yesu, awe ni Yesu tu, si kumtumikia dunia. Kwa hivyo utapenda dunia kuliko Yesu, ama upende Yesu kuliko dunia. Ni ombi langu kwamba tuweze kumpenda Yesu, tuweze kumtii Yesu kuliko kutii dunia na mambo ya dunia. Kwa hivyo mali yetu yote ni ya Mungu. Kwa hivyo tumtii Mungu tukijua kwamba Mungu ndiye anayetupa mali. Tusipende mali kuliko Mungu, kwa sababu mali yote ni yake. Jinsi tunavyosoma katika Zaburi 24 fungu la kwanza kwamba jinsi na vyote vijaavyo mali ndani yake ni mali ya Mungu. Mali yako siyo yako, ni ya Mungu. Kwa hivyo tusipende mali kuliko Mungu. Wengine wamependa mali kiasi kwamba hawana hata nafasi ya kumwabudu Mungu. Wanaabudu mali yao kuliko kuabudu Mungu. Kwa hivyo tuweze kumwabudu Mungu tukijua mali yote ni ya Mungu, na tukiogopa Mungu na mali zetu, Mungu atazilinda na mali zetu zitaendelea. Na tukisema mali ni yetu, tumepata kwa nguvu zetu, zitapotea na zitaisha, kwa sababu tunajua nchi hii na vitu vyote viliomo vinapita na zitaisha. Ukisoma 1 John wa kwanza 2 fungu la 15, 16, some hadi 17, inasema tusipende dunia. Tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Bwana hakumo ndani yake. Haleluya! Ukipenda dunia, kumpenda Bwana hakumo ndani yako. Tumpende Yesu, tumpende Bwana badala ya kupenda dunia pamoja na Mungu. Haya mawili hayawezi kwenda sambamba, hayasikilizani. Kwa hivyo hakuna haja ya kukaa katikati, kwamba unamtumikia Mungu na pia unatumikia dunia. Huwezi kupata baraka. Kwa hivyo kila kilichomo duniani kama tamaa ya macho, kiburi, havitokani na Bwana, bali vinatokana na dunia. Hivyo tunakuwa watumwa wa dunia,
na mambo yake. Ukipenda dunia na vitu viliomo duniani, unakuwa mtumwa wa dunia na vitu viliomo na mambo yake yote. Kwa hivyo tumpende Yesu Kristo, tutembee na Yesu Kristo, tuache kupenda dunia, tuache kupenda anasa za dunia. Anasa za dunia atupeleki chochote, inatupeleka kwenye mauti na hakuna faida tunaweza kupata. Kwa hivyo tupende dunia, tusipende dunia, tupende Mungu, tuelekee mbinguni. Tupende mambo ambayo yanatuelekeza mbinguni, mambo ambayo yanatuwezesha kupata uzima wa milele, sio mambo ambayo yatatufanya tuwe duniani na tuendelee kukaa duniani, ama itatuwezesha kupata mauti ya milele baada ya uzima wa milele. Kwa hivyo dunia inapita pamoja na tamaa yake. Anayefanya agizo la Mungu atadumu milele. Ukifanya agizo lake Mungu utadumu milele. Haya tunasoma katika hilo kitabu cha Yohana wa kwanza 2 fungu la 5:16 hadi 17. Naomba uende ujisomee mwenyewe. Kwa hivyo dunia inapita na tamaa yake. Tupende Mungu ili tuelekee mbinguni. Tukipenda dunia tutapotea na tutapotea milele. Na ni ombi langu kwamba tuweze kupata uzima wa milele Kristo atakapokuja. Haya yanawezekana tu kama tutachagua Yesu, kama tutatembea na Yesu, kama tutamtambua Yesu, kama tutafanya agizo lake. Ukisoma Warumi 6 fungu la 22 inatuambia tunaweza kuwa huru. Inawezekana uwe huru, inawezekana niwe huru. Kwa hivyo sasa mmewekwa huru katika kutoka kwa dhambi. Warumi 6:22 inasema tumeshawekwa huru kutoka kwa dhambi, kutoka dhambini. Sasa ninyi ni watumwa. Sasa ninyi ni watumwa kama mtaendelea katika dhambi. Na tukiacha dhambi tutakuwa huru. Tuchague kuwa huru, tuchague kutembea na Mungu ili tuweze kuwa huru, tusiwe watumwa tena. Kwa hivyo faida yenu ni maisha matakatifu pamoja na uzima wa milele. Ni ombi langu kwamba tuchague kuwa na maisha matakatifu jinsi Mungu wetu ni mtakatifu, ili tuweze kupata uzima wa milele. Tusipochagua maisha matakatifu tutaendelea kuwa watumwa, tutaendelea kuwa watumwa wa dhambi. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba tuache kuwa watumwa wa dhambi, tuchague Yesu, tutembee na Yesu na Yesu atubariki. Eternal Father, I offer you